Dacho à la suite. Hé, hey, Odi Oku, Baba Dacho. Baba Dacho. Hé, Oku, quoi n'y a qu'on a watu? La kwani watu wako. Oh. Dasho. Eh? Ah, good morning. Good morning. Ah, very good. Kumbe unafundishwa kizungu huko. Eh, na kwa nini leo hujaenda shule? Niko midita. Oh, uko midita. Ah, nilikuwa nimesahau hiyo. Tutafanya hivi. Eh, niitie baba. Baba amesema nikwambia hayuko. Hivyo ndo baba amekwambia? Ah, na sasa juu sina simu hapa. Na tulikuwa tumeongea naye akasema atakuwa tu, fanya hivi muulize atarudi saa ngapi. Baba anauza utarudi saa ngapi? Baba usikie.